Look here. Chovala boganya okoneza ani girlfriend wo. Tone pankira ko kavuka gwe. Si kwe pankira. Nze wane wange mbira wonze ne mwala wange ne abi I mean ne tele cholu munga ze. Hanti zo chengamba. What is that bichibi pungamba? Ebigo anti omwala ngezo. Omwala chitegeza ichigame chitegeza ama wano. Kumusaje oni akajange. Tewaga kola. Gegalwa. Tewaga kola. Yagano kubira kagano gwa yano kumanyira. Nyizo kavuka gwe. Kanso bido genda kujusa mbigo byongamba. Ne ono mpita akavuka. Kubyejusa antia. Hanti ogenda kujusa bichibi tegeza. Wichi wichi chotegeza. Abaganda bagamba zale chivya chuwongerera. Uchiwewe wetu bagamba. Na ya tenze siye mkola ya. Ono ya za musango chigo kutani kwa kujanga munu nuyaka lukuga nangiranga muntebe. Watulanga wano muntebe. Pisa ze, piso nungano ziraba za ina. Alengeza nyo uwole somu. Ujukira nangu ubra muange. Pisa nyuka nyonga. Ndo mgwembita kabi ite. Tata wakulumiri za agama. Pisa ze. Uchiwewe. Wakula ngambi sambi chesu. Kakubuli lechido. Sama siri kama mzee marudi ya kusonga yangu, simu na ngai yugere. Kali, muzikuwa ba kai yugere. Wacha ubadenga tu yagera kila. Daddy ono mlaba, ba yafuna mchealo yeye chisoka mwala muto tamu sana. Mzee wapi ulida? Nemugamba mwalo yoyo, ali mukukuba. Daddy na tuka no gamanti agenda kula. Namba sasa chiza tata wako. Wewe mubi. Wewe barenyo. Iwa nange. Lazima muja musaho. Uliriza. Bwana Emma. Kana kasirike no kusirika. Ada sirike tireka soka yogere nakwado mukisa soko sirike mzee. Omuto mubi ya kuja kechi chonga to chitegede. Na yenzo uyo mukyara yajanga jende na pesa nyuzi ni mwase tega ni ya kati ni kwata mwasa wea ya mwala wu agwe mwuzo wa sayamu wanga senti neda kambu zemu tia sanyu kanga meneda wazimu wanga wazimu wanga tia funa wanga sanyu nore kwa mcha umana enso nga kitali umana miaka jema ze uchanga nzaru umano na azari wa nuru haliru era yeta kakula bilwanze wati walimu kubaga ta sari mwela kubaga ta ono umana yesa yesa nganyu ubita mama we adenga we nyenji ono mwala wu ono mwala Muraba mwara wangi. Aba denga ya guanyiza chitao. Tungu wala kwa tuwa. Tungu wala kwa tuwa. Emma. Tula. Linda kwa. Tula. Tula, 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 tula. Sita azendeka. Tula. Emma. Tula. Saga la kusu mwa mse. Gamba. Tiwa chitike ya. Atika ajimilu gamba. Gamba. Nchukudiramu. Linda kwa. Nchukudiramu. Owe kana kwa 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 Najikugamba. Ibyo. Biti byo ngamba. Kanyo. Watu wale mwe kwesotinga. Oh no. Ono yeba kakumwala we. Please don't. Tongona ko mzee. Wegendeleze. Njaga la kumanya chichi. Aterwa. Mwale kubanga mkubila mkutu kuna kwekana lifestyle. Nze Salina Sif ndi ne Mutebi Mahadi atempozi kumuludi guno atuguse Nebyansi Reloaded nga atempozi mugobera mugali kubanga mugobera yona atempozi jasinzira party zone bina mugobera pozi nokutuka atempozi mutwega tako okubanga tugaya mu ensonga zino biso okubanga tulambika wano nawali mukasera kano njagala kubanga atempozi kujukiza ba Rose Constructions bagamba bakubire kuno tumisa munana munana shenda munyasa mwe mchenda mutano bano bagenda kuyamba ko bya kuzimba abonyezo kubanga kutegeza gwe munanga gobelera mahad mumbera yuna nkaka sante ngozi ni madoji gobelera bulungi no otusinga ndo mwala abwacho aina kitawe na kitawe le ke myaka ojigenze genze abasajja bana bakuru batanyo kubanga banyumirwa nyo mukwano era wesanganga bagwa mukwano naba wala bato lesonga nti baba ndoza bachabala musubu oba baba chana bibetaga songa tobolya chikola wa musubu actually bakade banabe banze utali ba no ali kati musi okula mchana ina watu ka staging a single mwami yes ni umbe yanga mwikana kati mwami ali 50 ofu mchana ali 50 chiba ngachi nyonyole ntia ali jinoza ko mchana ali 50 nga iwe ninge ofu mbiro oya ofu mbiro akoda maybe na fuka single wife na sawa ko libi Ezimetyo kudakwa na wana baba chalipo vacant. Nichi lokho mucha ali 50. Sitegeza bayina abana basomi bazale degree. Ya ata ngai kibami ya 2020. Suka chichi komi ya population ya wana bora watu kama 2000 wazee ya. Yes, yembere yo muzei je itamu na so kubanga tempos yafuna yo mwana mwala yego yalanga mugwana na tani ko kubanga mpokero msimbi.
kusano kubanga temple zali ageza kubanga musanyu samumbele ndana eh kwesa ngangu mwalo nae kaimu embera izo kuba nti ayagala nye nsimbi songa ate muzei nae weyalinga mutufu asolo zimwa uligabu yonaji yafuna asolo zimwa yalinga azimwa mwalo ono na kubade yali yalimo ufumbo jia ule mwa na kumayo waka nae yali ageza kwenye kubanga temple zi atangira muzei kubanga wa ngachikuwa nizo nsimbi yenga lava yono una songa temze ya gamati ulika sampe sanyu yulisigade basa agara kwa chi waya tuka netisea na gamba ana wano soro kutunda wabi ya angi zaya kwa chi zaya liyo kwa lida so yembele umwala haiva machi yali yalema ufumo na ndi waka na chochi yao na ye yunevi ya tuka o tuwa kendo kumaliza tengo umwala agadi watu kwedi za mzee yue amwaya mwari de agadi umuwa mkwala actually ya kumuwa mzee inapondo mzee inapondo ka so yembele wili anga wili generally mbozi zenu nga kwa jigobeli nini wetisoke ya dara omuti na tete yungu naenda kwa kala kusinga wazadeo nisiba chigamba hapa tunuwa wafuna utakanya mibi ni wazadeo wabichi mkono jitufunia mchivuga haku mirimo tete ya soko kwa kusinga wazadeo so chumu mwala mtu na wali midu ufumbo wala ifuno dewa mwe tete ina mtawana kunzi uwechi tegeto meyangeo nungu na wani namba ntu mtikuote kuna mcharo mami wana achila watia mbozi mibi wabu osoba kwa protecting wazadeo wabamu frekiza kwenye mami waka ina pressure ada soga liki ya hama chuka chimule mi atakumi ya dekuna watu wanyo kere lika indi obu ni ye mbea webe ganyo pinde sita tuwa kusabiza nga jine wafi so no mwono sadi ya wali ya mfumovu ganyi na ina wadda imi kwano juga ambi jikubudamia mwabudu umusajia mwogira mibi kumetu ya mazi nga wako nubwa bazi mwendo mwole ingira mwabu hama lima na antuli yonto ya kano gano gende wawi so chumono kude wachitawe hai paso nize china hako buzeo mtani utasua kukia kutu mwana ya fukile chizeo kusiba ni senti wabamu mbuzo da soko kila wacho wabamu university parents na ye nchikumbi yuna wachala wana watiro kujianga wasaji ya wako landa wabamu wako mixed reactions yisebi singobu unji families zimu tezima na senti from the start so wabila wako la senti between the man ni mchana kwa wana soko kufuna na wana biyazara ino soko kisa wama jama na mwaka na first born is mati wakua mula ife yoksi tuwa goringa mwoshi tege ila katika marokula ndibala bangu watu sisa moya ati muzeyi alisa umchala wati tegeira ajiki ya muzeyi wae jinga ina umbra solo kufati any time na hii muzeyi wae jinga ina kijisembele lukufa yes kata alisa umchala ati lafa wabibela nyingi chakuno kwa atawiru na wadi kwa biasazi timari ya ngeyo naya mchala wa ngono umtu ya da tegeira ato kila chiche jinga dilomundi nogu akute peni so yote kutisa habana mamu wati tegeira kama hitu wabu na mbambuto atee biafi muzea biyesi mungu wala umutu zee nda wala akuchaba singo mungu ya mamu matinya wajanga wa inalabu kumusaji ya inabana wakadenga wakulu wabu wakulu dida miyaka 30 plus si musaji umangu wakufumbiwa wabu mkulu chitegeza nopo kuyo kukulu ungila sanga habana kuita mamu anga wakusingo kukulu nyo sipimba chaba ibali mungu lesho jifisote kwa sabayi venga na ye chitu sicha angu ungezi mbakabu musaji ya ni yaba nabaino kuita mamu kuhuli sifu mamu wabu ata mbali oda dhani yu wachi tegea. So kwa mungu ufumbo ushimbo kila hali. But still, ilawesa nga orumu, nga yes, abami wanurusi, nga wale medu kuwela na bachalawe. Bata alika na buhuli yao. Wabawe songa za wezisuru kuwanga zibawo. Na kwa nwe mungurusi baba kumiki, zina gamba haa, tuka ndi ilawesi tuwa tuwa ukana. Na iwesa nga atuwa muami ukubila ika, na chati, chizo kule tembele nda. Yisongola chuburi ya weta gawa tuwa na wakuma. Elewe sango usi wafu naba wala watoto to wabachara watoto to. Kwa hivyo wakame nchi vintu wabaya vikula yangu. Na vikula yangu ye. Na hechi. Kwa hivyo za njugia nisa ya msilamu. Njugia dini yangu. Msaji wa de mfumbo ni mchia utegeza. Contribution ni kumitubi nina. Mchami ya inako percentage. Uwe chitegeza. Iba chitisewa na wana abamu. Chijishi kaya mzee kwa tamba inajua mchalo. Ne. Mzee ya liye sumati ya inasente ya inavichi. Uwezo upangisa kumabali, uwezi tegira. Mwano mzimbili wawe. Uwa kumusaji ya mchawi ya fahadi. Ya ina makaga ina mkaga. Niwili mchana ka ina makagi. Niwili ya wasanga bato. Uwezi tegira. Uwezi tegira. Uwezi tegira. Uwezi tegira. Shikunyu nyote wabu ujo utandikira. Mbakula sende from scratch nga abu na abu. Na mwomu mbema zema nyi families. Renda uga zidi uwe rofu na inga. Bata andika bubi. Ni mchana wakati wana kena mingi. Nole tomu na lamu mtu yuzete ya lika unga bada bada bada. Nasa abila pita na hawe. However, ngago mwana, tuwa ina mwiza gama kuchita hawe chochoko zile chidi hiyo. Zile mbanyu mzali tasubia. Obalese mchala, obalese bichi. Just look on nawe chingina mask.
Ninga chini devising ababi yao, kwenye hali sumati aina sente, ni yake na moto yake yaga ba Emma, baya vikomando. Yaga ba Emma mo, abora ba wacha pali, demu sasa sasa demu chaga mo yebinto, kosti bashi komando. Atle kiasi ya boka asingo ni miganda yeye, na yeye, nusu, yeye wada soko la shi, nate kwa boka wakano, sika amuzi yoro, ni wale mu, sisi ninge amuzi. Sisi ya kumbuzi na gaba yari. Nisenga kwa njia ba, lakini ukula wangu mwalo ni yaja, yali teida, yali inga, aina biyazi, okunoni wa mzee. Yali tazo kubanga mkuma, mwogo ya mzee yali achiro uzo, wanga msanjusa, wabula yali agala sendo. Tuka nebele nukubanti, awamba masimu, tuko kubanga kuwa masimu agala sente, wajewa kaya agala sente, nevi tuwe vila hivini ngevi. Yenga chimwa afaku chimku sendo. Checho, 95% kubanga wala afumbe wa saji ya wakulu. Magenda after money, watch together. Awa singo mungi. Wakumi mati labu yu. Labu weli na ye. Chitula ita eji paketi chagi indawana. Ye wa singo bie lukulu wade. Kutawa mwekendi la jenyo kafi jetulimu. Mwono mwala mi binga kwa kala na ya tinga kwa mnjibu mungi. Tasa sabayi binga na awe. Yes. Wakumi chita anda meranga inayo side jaja is a set. Atumeki iti wasa abaze iti wakumi ya protection. Awa atusi. Musoja mukade. Miaka ankaa kacha ina chano ina chano nawafina nawafunye bulwadde taina rose gya kozenga afunde agafuna sanyo yisinga akola sentezi adewe ni shikamu zipaka tutaja kugamba ati ndaba dina kigoti ni wendi so watu wasengo bela wale ninga ana bala bali akala nyo ninga kuchivudde bina kumu cross relationship sentezi miaka ni mingi cross generation relationship ya kuchivudde nti life ili hadi mchivuka ni Uganda yonna mvuka atoka miaka yenyewe kwa sizamu ne inga taina chaina bali mtu ndio tamuleje anti washu wasa ngalame ndio tani wejali ali mkazi gokie ila mwongo ya tenga bana wala bali miaka je bo abantu sokufuma te bali inga bula mvuka yeah at start you can bali katika ndio saji arudio ni mwana mwana at start years inga wafumbiwa chile zinga arams nyingi so kati ndio bala banga mvuka bali tabafunye tu wali woku simu jafune ione send na ndio akola chi anga gina so chikumyo na relationship zo na everybody na kwa watu club nje ya miaka imeka nisho chipose zimbi kwa kuchintu eti solo kuvao to never last omwana ku banga lya mazi ya mazi ne chitawe ngageza kuwanga am protecting ili banda chigwanizi yatuka atende nda banga alimeredwa okakananga sabye chitawe mukwano yafuna ensalwa nafuna obujja nafuna akwa yagaliza kugamba yeso muzi bwanyu natuko kubanga ayeya mwira chitamu ama umukirano ama wabiri byo nabinalizo nalizo muoleza ndi maybe updating amali ya mama we bichi nade uchatuka olinda batinga afuso no the greatest fools ever in history so oje jita inakolewa ngoche tegera olabange changu nenda kambe chicho kwa kaiso kuba mu mwana ngoche mulaga mbando never do it ndene chikaba kukange bimbira nawo Avesele na kwa sex no mtu mwata manji. Ni mwagama, ni case of pregnancy, singa mchalo yoko iwa sina yapa mungu wana. Kwa sobula kensi ito nungana yu wangi. So wala msitu kwa chune yunga, mchalo wa zalo mwana tufuwa mwana gansi. Togeza kwa kula chintucho nina. Uwa chitege ina. Kanyi ni case singa, tata ni mwala yuwa zalo mwana. Chichi wa hizo gambensi. Sige dana majaga anoge mungi lako. Ndwe mkumite jembe ilaye wafe. Uliyo mkaka ya zalo mwana mkanda. Ya mkaka sinda mwagi ya manja, haidu banga kubela. Ni ya zalo wana mkanda we. Ni... Mwagira kubwa kubwa. Mfani mwuti kwa kubwa inga chukira wano. Ema mibi ya roza saka. Ni mwara jari. Ya naku kutu lakwa fileja ndi mkulaka. Ni siye mwalo msanyufu. Uwa chiteke ya. Siye mwalo. Ni inga... Ndi mam... Mamzala msenga. Ndi chukunye nyole inti ya. Ndi msaji ya mzala. Mama we. Yile ya zalo yungwa. Ni inga different fathers. Nenda still from your mom baba muganda upiwa baba mwenyewe watch the gira soka ndio mwana taina sanyu ila waweza kufuli sanyu kwa video muganda nage na msiji watu mwanyi wa hondola sisi tutamanya kitu acha kuna wewe kujaja wewe ndio ugende ndio ndio watu kama usikale wa 10 singa wewe ndio watu kama kufuli sanyu ndio gina overseas wa ndio gina Beirut tena sanyu ni Beirut uri ndio waje hizo kuroza ni hadi chitu kubanga kwa sigala waka chitu kubanga ni wewe tosukwa kwa mtu wako kidako chagenda wala Biko tabo baba seka bibi roza maybe ali kuone ndi bazala musenga wange. Watch the gear. Ni yesh kundi nda. Ndi mwe ndo ba mna magezi so mara ali mugwa. Ndi ni tata.
nini ya limu siro so kuhuza wana investigation ni magazi ya kola wana pati za limu ya all of all zika kuhuza tegela bulungu mani waluo engelezi mwezi gamba chinoze chanabi mungoze selebisi mwa mani teni nyongo vile mtu ino nukwe kenenya waluo ubagambi ya ntu mtu soko le bilungi mtuwaru echivichi mwune chikola chiki lechisabu le bilungi yonna lechisabu le bilungi yonna tosoro kubanga oyuza zuluguyu lwelu tukutuku esanda abasilamu tusamuzimanyi zimanje lutukutuku nozanika muchi mubisoto ba mutaka nozo ogoyo lyanika mufufu nayo gama ati netondo lya mata lya mafuta limu bweliti etondo tosoro kutatanga yachi ya mata nti twesanga nti omwero no nze mundabe yenga eri akoze bilungi bingi nyo ogama ati nemedwa je nemero kanzire okale ndabire kitange ndabire ne waka yali idea nene chale chokubanga ana amubadde wa awale waka omama chara time yake chikwani bwa bavuka kada mukusomba bavuka atafuka problem waka no father akobe wa bade yono yali chali takoze itakola tibazadde bachagala nje chitimba tsana bolo kudde waka mvuka kuja bo bakoko na kumayumba bwa wekera yes kusa feeling better so ti bino bino yali yabi koze bulunji protecting achitawe obuta obuta sasa kumanga msele msinga batata wano bakula abata China chafiwa kitsokera da aba ta China chaluza chiliawo aba mbamanyi nokusimuka wonyogera kusimuka bantegerekeka otego tawuka aha bamanyi okubanga ezimu zitezigatta bulungi zino bano ba nikatwesanga ebyo nabibira kumusajja oyo abera stressed up ali munjeka taina muntu amuweleza taina muntu amuyonja haiva ma China said atikati bamanyi nokweza ati sente zimizinga sachi that is ni watani kukubanga bako levi tuto itajia. Elevi sene visinga, unumula chelea veza kukubanga protein msa jono. Bia hivyo mbibabe yamu. Bale tuwa uwa luguto, nebuja nebuba kula, nebuba tunza vino, nebuba tunza. Actually, echali chindako, singobo ule umono tuyali kukubanga akiza kukuprotectinga. Kwa kwa hali okutunde waka. Evi hapo bichi usamanya, okutunda bulichimu China, senta azimaze kwa akaunti, evi kwa na aje oze oze kama wanya kama tuinde. Kwa hivyo sisi singa yusitwe sabantu wana wakuru na danga wade taina mchala. Wanga wachala nubi hati luba protectinga. Katu wabata ina mchala, chazi zako chechino. Hatunda kwa nami haina. Walu msaji wa mwizi kwa nawa yali mkuru kurunji. Ya tunda, nga yali hava kukangame kurusozi, paka kuchiko. Nga ina hika na hika, eze taka. Ya tunda, na yenga setu mbuza nitu uzikula mwuchi, nga wasa kulivanyo wala mjezela. Ante chisoke adara wali uo, chivaita densa kila ya tunenji sumaka uko online. Omundu wa miaka yasinga uti ya mwaku fanya, jineja fije tulimu. Miaka 25 wapa, miaka nga 45. Wali uza kufa manji kama guamu. Ni mundu kasaja beyond 45 years, nukunda wangumu. Atuko isi ya gamiju kufa kade kuna kumusembele. Ni hayo, chiamunyo. Otunda kubibia maashi manyi asigaze bya kamtini kuosi because ba hobbies ba hobbies banja batadeketa kama galaba abade ganyi nabwe nalaba yatunda ni yetunda natuka na asigazanga enjuye no rujja olwenyumba nga okozeche atunzeo kati nasigala mu nju olwagira ne nju nakola ki naishuna nagenda ne asenguka na azimbe akayumba nakola ki nadde kati bino byo naba ntoko kwe bakula batuka mu mbere abakazi bafukira abakazi abale bafukira ababi ne bafukira ababi naba ntoko abana chigwanyizi nase chigwanyizi baba koze soko banga bakula ki bafuna ibafuna so yali akoze bulungi nyo protecting abine bintu byawe nokubanga amwe wazobulwadde uwezo kubanga ne prestige yenyini kachichi kwa mwana tibia kula nga mwana wali awanga she's making love maybe she's making a sense at all na ye ajiyo mwana yebi akula je miaka je je aba yai basile kuye yes tawa ko press no agala kula cha galide oya buyira nayo nona buli chimu ate kwe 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 yambulira kitawe au nayo nali njagadde nnyo enkola ye iranga ndoza eh mutufu bantu batabatira kusangika sangika na ye nayo nona buli chimu kuko yambira ile echo cho kacho kache cha mujja mu game nenda banga tempo za chebo na ngai bali mbo na investigation ya sato cha flower falls yes kwani tata ne ba control ku mitu elimu na ye so bizibuzi so bali cha baswabu nyo che bantu che bakola ne inga tsinopo ta che wasanga family zimu saje ya genda na bichi sasa misingo ngo ndi chicho ko gerako oluo ne nyoga no limbagamba mu Africa mwana wa miaka 10 na mwana wa miaka 10 na age mates namba ibayenka eh kati kidogo zikugwebo mugende mu mwefuna ngali ba age mates ngina bazenkana
ninga temu kwa mtu mmoja tu kesi ya kemo ni maana ninga tuma liniza ensonge tujumbe umbe so kwa ngati positive yongera kumbi na awe wabale nyo mwala sinja achi akoma we wabwe te ya ina love yes nga mzadde wo cho cheje kunze kai boyfriend wa girlfriend ya kulima Wajia chia vasara waji muwe li dana. Na hati siyo ya chisiyo. Ya kwa toki ya chitake girlfriend ya kwa gara mugami ya chizibu unga chiamanyi. Mwa chitake ya. Njaka sato no girlfriend. Imu zate uto ya chizibu chatia. Hama no mwana mamupi kato niti mupi ninga mwure za kuchara. Nini kinyo liyawe kwa tideko mamupa sendi. So ye mzate. Ofnyo mutawa na kutna. Never is to come back. Kwa muda wuzi wakawa chitawa mama unu vila. So mwa chikwa techinya mutawana. Okay. Azini chumuze yu kukama teko mkazi mnyumba. Ugali makagi yeye kulia sente, na yeye ndo dawa zee, yofunu umuchara jamu ya kajyo. Ugochitegea. Kati mahadi, toso kakuguli ila muzei kubanga, ito inacho kena munga mbachu, tibagu uliwa. Omwala yali bada kula chichi singa kuchira kula kubanga, elisi yali last resort. Umwala ina option zi nyingi, mpozi nga muzei yomusia wazara babili buka, yejini mwala u. Na yeye yoke lako ni ba singa, Mani, sisi singo ni mwa families, amani ba 6M, GNM, cha unyo upewe gamba kwa nawe ulida, nyo singa la mani na umulez, cha unyo gamba kumuga na vina chuo sa, so mwa ya soko kwenye kuba relatives, maybe ba singa ina gamba ni singo mani, muga damu yeso watu ni watu, ni mtu kumagezi, maso mmoja itani mtu ulala na vichiki na mas, nechukua, ati ni professional way, atoe na kuchilumita, zeni yano mwa la ya fulu mzee. Aye pasi mbele wa kwanza baadhi. Naye ni amfungu doa hili mbaya. Ah, na ngeme mbele wa kwanza baadhi mubira mwezi. Oshitegele. That's why inze. Ibaya na mara ngapanga na wana wala nini tu bithi ngawa hinda wangu. Inga masai tu yeye wasani yeye wasaba mani bunifu. Sawa nchi bo. Abamu simu na nile kisha wakiyo ngapa tu generalizing anga. Awala mtu mbele chivu. When it comes to money issues. Oshitegele. Wala nini njoo kama fasi mo mabu fasi mo mungag. Mga vamo statement kwe tu msamotu vanga kukusimi simi. Ok. Yembele yo, na yeye chenjaka do kubanga temples in Semba na cho. Kuba ichamba zimatuli manji. Nago ule nzaba na tusangimizu uwe vityo. Bachita fe. Kubanga ichamba zime waka wa sigala waka. Chila vika chitia ukubangu wangali ya jo wangali la. Nga toi ina jogena kuda tibana ya wanuwa wafi. Kwe wafi. Kuba wanuwa tukungani la. Kuba chino chichika changa. Awata mno. Awata mwa wane chizi unatena ukubika. Yes. Mbacho ukubako jara. Nti tuino kubanga tuwebele namu. Okugai binga wazada. Sibbala gira. Wabadu mimi baina kola. Kumange vintu webe babi likulila. Na ye. Waluwe chitu kanga mzee ulaba awaba. Kwa bino tibidi mubazu kubuta bini mbana uka. Ulaba nga mzee awaba. Atunze buli chimu. Na ya tabula uchimu kwe tunda. Atao ino kubango seekinga guidance. Na ya tuita wala. Tuja directing alo. Yes. Ulo mwala uya. Ati katumimu wa mwala uja. Omzee mzee uwa karapoka nina ye. Nako gamba ati onkubi, ejo shimba lofuni bizibu munsi. Ochitege. Baka naba mu ensobije bakola kwe kujja muzeyi atunze la babita byabo. Sibya mmwe. Naye wagi. Muzeyi akole bita bita. Ye. Neta ina bima la wati mu bila bwe. Gale muzeyi wange ye heye wa. Yasika ojeje wa. Naye ndiye yasika jeje wa bikushijja. Bitulimu ya biyekolera. Tite nange smayo nange vuna ivo ya bokole. Muri mwa bamwa bajana majambia muzeyi utuze muri chimu. Ya sibi byo. Naye Geza kukula banga waki itakula che. Tai itawe yali. Wabatu uze kubibie. Wabatu wana wakulu wabamu na wabatu isi mamba singai bachi. Mufama ni religious leaders. Kani nji kumiti wafi jemba. Nizwa mwizeche mkasimani. Ni wafi mchawuji na wafi masaka mchiharo. Mkatu ichi pia lweta fatha huku chitundu na yoke ya na ye. Wabai imamu. He can change. Ili wafi ba imamu bakula mawa wipuni. Musunga zama kazi. Masinga ni polisi. Imamu wawa fatha. Bamwana mkulu. Mchawi mgezi mwanyi na yu mwana mkulu wa mani. Kwa wanubwa ywati wati ni wati. Kasama mkama ywana mkulu wa kuhita. Tenza na gana kukina ito wala yeka. So, nige dokumiti na zei chuka zame za wati sapu simanyu. Kwa nige kumiti za fezo mbiyalo. Okay. I'm respecting ama dini ni wa yudazi. Mwema lekuwa na mungu wa yugana lifestyle na inge nisongezo. Habana msinuri ni nyo na daba ina kubakada wa kuzeli kuzeli. Babi kola. Na yu ino chikola mwageza maiti. So ina kumungejinga direct kubanga jaku za luka jaku kuba. Wapu tuseko kula wapu njini. Nyo, nechi kambuchi mchua kati mwana kuhu mkubi. Chiku mwana kufuni nilai kwa hivyo. Heo, ufune ngeri jio mwetu ululamu. Nofuna mtu koso kuhitamu na mugamba ko chiba beta. Kumanga mkugambi. Unosu, unoba nguli mwini wakwa mkuli ya suru gamba. Ndi kweru, ya kujamu kwa levi yangi, kwa familia yangi. No, chiba chiru njini nyobi ukuza. Ewa mwe wa, ngosuru mkambanti. Wafi mchida wa.
Masaka, nganze wesolo chigamba. Onoraga mukozibo. Bukoma simbi masaka. Nti chiuli kikabulu njenga lugha nti zewe fila no jimba muntu. Usokole chije chicho. Nemza inga tunde bija ate chiuli kikabulala. So mubele yo nti tuwa advising. Tuwa kule mwa umulimo tuweke bari kirida. Bana bawala bajaba isembele zanga baku zibi. Bamzee bamanyi okusiimuuka ekyo sivuma sikyogera mu bubi sikusiimuuka naye obwongo buno buli bwakula oda buto sikusiimuuka nga tumaliriza buli musajja yeddaga yagudde mu laabu yadda bakole ekiyaya gaba ilaabu yoni katali siriyas ningakimanyi musajja yeddaga yagudde mu laabu nenye gaba bavuka nga sosiiba enjala ningalwaniya girlfriend agende ku trip buzi life ngimanyi kati bwomusanga nga muzee akadde nga mulaabu yadda Chiyo musubira ate badda muto. Musajja nasule nya muri kusomero ninga bana muchawa ginde ku trip. Anyway, yembere ya abantu ajibabiramu neti nokubanga temples tubabererawo baleke kubanga ate obukadde bwa bubono nekera nafa toksigala munsi nga tulinge mongozi tulina jodda tulina wamwe abyo ina bibyo otandise chike chicho isiga no mutubanga gwe mukuru byona eno sibirungi mwe kubanga mbuyo gana lifestyle.